Hiyo ni umbwa yangu moja. Eric Omondi nimekasirika sana. Umeniomba umbwa zangu jana. Uende upige nazo show. As I told you earlier on, there's bien. Bien. As I told you earlier on, there's been a lot of disrespect. Eric Omondi nakwambia hata ukiniomba sitai kupatia umbwa tena. Hizi German Shepherd si cheap. Kuleta umbwa zangu zikuwa chafu, hata zingine ziko na viroboto. Ushindwe sana, Eric Omondi sitai kupea umbwa tena. Endelea kujichocha, endo tafuta umbwa mwitu.